Niache nikamalize kazi. Unajua mwezi huyu Benyi. Subiri, wewe ndo uwezi. Niache, mtoto mdogo huyu. Unaweza? Ninaweza. Wewe. Bosi, mtiti. Unajua wewe kijana umeasi kambi, unaanza kutibu saizi watu senye kwenye kutafuta Benyi. Unajua Benyi, ulijiona umefika senye. Yaani hapa leo umeingia kwenye mikono ya kamanda Zulu. Unamjua Zulu wewe kijana? Mkuu, unaona hii kazi ni ndogo. Nichamlainisha, kamalize kazi. Subiri nikuonyeshe ninavyomuua kikatili senye. Alinyenyeka senye. Nilikuwa nimwambie siku moja itafika. Bado kidogo tu tunafika. Yaani bado kidogo sana tunafika nyumbani. Au unaogopa nini? Usiogope. Usiende. Usijali. Subiri nataka niangalie. Nini kwani? Eti Chris kuna nini? Nini? Chris. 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 Nini Chris? Chris. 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 Chris, amka basi Chris. Amka. Dada nini shida nini? Sijafunga mkanda ukadondosha kwa. Nini? Kuna nini? Sielewi. Kitu gani? Unamchanganya bwana. Kaka tuende kaka. Wapi? Twende wapi? Kaka, twende ukaone mwenyewe kaka. Tuliza wengi. Usikeni mangsa, kaa huku. Mimi wewe ndo unajua tunapoenda, wewe ndo unajua twende. Twende. Tulia sasa, calm down. Tulia. Wewe tulia, nimekwambia ondoa hofu. Wewe twende huko. Ondoa hofu yote. Kwanza jamani, tatizo ni nini? Nini tena? Mbona telemu? Tulia kwanza. Mbona
Mbona kama kafa huyu? Mama! Toba. Toba. Subiri. Sogea. Tuachie mambo ya kiume wanaume. Wakijana.